hii project imetusaidia sana hapa, imetusaidia kwa hali ya juu. Sahizi ukisema utachukua utarudisha stima, utapasana na wewe kabisa sana sana. The Women Grid program is across 5 counties in Kenya, and we have supported 4 developers. The program expects to cover around 20,000 connections, which is equivalent to around 100,000 households. We have a sunshine to generate electricity using solar panels. We actually distribute this electricity that we have generated from solar panels to households, to businesses, to public institutions through a distribution grid that goes through the village. Faida ya stima imetusaidia sana. Awali hatukuwa na stima. So imetusaidia hata tuone kwa limiti, hata wagonjwa, hata maternity. Hapo awali ilikuwa tunapata tu matibabu mchana peke yake, lakini venye stima ilikuja tunapata matibabu hata usiku. Kitambo ilikuwa hata ukiumwa na kitu usiku huwezi pata matibabu juu hakuna light. Hii project imetusaidia sana hapa, imetusaidia kwa hali ya juu. So hizi kesi zimekuwa reduced. Mambo ya emergencies response, watu walikuwa wanapelekwa logo tafuta BCGs, polio, whatever. Kwa saa hii mtoto watoto kupelekwa kule wanapata chanjo kwa sababu imekuwa imehifadhiwa hapo kwa fridge. Nikilinganisha kwa ile biashara ya kitambo, hatukuwa na faida nyingi. Lakini kwa vile stima ilikuja, makastoma wadisili kuongezeka.